Ila naomba umwambie nisamehe sana. Una sababu za msingi kufanya ulichokifanya. Ndugu zangu wa damu ni kina nani? Na wako wapi? Na nafanyaje kuwapata? Ina maana na yeye alikwenda kwenye hiyo sherehe? Ndio. Alienda kufanya nini? Wakati yule mwanamke anaonekana kabisa kama ni msaliti. Naomba tuheshimu chakula. Ninaomba uingie ndani ukajiandae. Tutafute sehemu sahihi mimi na wewe kuweza kuzungumza. Tumeelewana? Alafu tuna lipi mimi na wewe la kuongea? Lipi? Hili sio ombi bali ni amri. Jana ndio ulikuwa siku yenu ya kwanza katika ndoa. Na nitegemea mtachelewa sana kuamka, lakini mmeamka hata kabla yangu jamani. Looks like you're in trouble. Monica. Monica. Ina maana nakuita unisikie au usizalau. YALAITI. Tamthilia ya YALAITI inarushwa kwenye app ya BJB Films kila Jumamosi.